dawati la spoti, kipa namba moja wa timu ya taifa ya soka Harambee Stars Patrick Matasi aliyeng'aa kwenye dimba la AFCON nchini Misri mwaka 2019 yuko ngangari kupigania nafasi yake kwenye timu ya Kenya licho upinzani kutoka kwa makipa chipukizi wanayokodolea macho nafasi hiyo. Mwanahabari Ahmed Bahaj anatuarifu zaidi. Patrick Matasi, kipa namba moja wa Kenya, alikuwa mmoja wa wachezaji waliotesa kwenye michuano ya ubingwa wa Afrika mwaka jana nchini Misri. Matasi alitia mkobani penalti ya Sadio Mane wa Senegal katika mechi ya pili wakati Kenya ilipochapa mabao matatu bila jibu. Kwa penalti hiyo, Matasi alijitangaza rasmi duniani. Unajua mchezaji teams zilikuja kweli siwezi kata after Africa Cup of Nation. Teams zilikuwa mingi sana. But unajua mchezaji akichezea club yuko under contract. So inamaanisha mimi nilikuwa under contract na St. George. So nilikuwa nawaambia waende the right channel. Matasi anacheza soka lake la kulipwa katika klabu ya St. George's huko Ethiopia na hakuanza vizuri kwenye msimu wake wa kwanza kutokana na jeraha. Ingawaje alihifadhi namba yake aliporejea kwenye viwango bora akiruhusu mabao mawili tu kwenye mechi nane kabla ligi hiyo kusitishwa. So hiyo injury nilika nje around 2.5 months, but vile nilirudi nilianza kucheza game ya sita. So first leg nilifungwa, hiyo first leg nikafungwa only one goal. So nilikuwa nimejua vile Ethiopian league inaenda na vile inawaka. That's why nilikuwa zit only two goals. Kipa huyu mahiri amekuwa kipenzi cha Wakenya kwa makeke yake ulingoni. Mizizi yake ya soka ilianzia kutoka klabu ya West Sugar FC huko Kakamega kabla kujiunga na FC Lepers alipojituma hadi kuwa kipa wao tegemeo. Uwanjani amekuwa mchezaji wa kuaminika kwa klabu na timu ya taifa. Isitoshe ni nyota aliyefanikiwa pia nje ya uwanja. Mpira umeniweka mahali penye inafaa niishi. Mpira umenitoa kwa familia. Mpira umenipea mahali pengine penye inafaa niishi. Mpira umenifanya my family, mom, my siblings wote wamesoma na wanaishi maisha mazuri sababu ya mpira. Yeah. Matasi anatimiza umri wa miaka 32 mwaka 2021 na tayari amefikisha mechi 35 kwa Harambee Stars. Hata hivyo hana mpango wowote wa kustaafu hivi karibuni licha ya upinzani kutoka kwa chipukizi. Sitaki kuacha sasa, Mungu naye aseme kesho utaacha. Nana. Lakini mimi usema kama bado niko na nguvu ya kucheza mpira nitacheza bado. Yeah. Kwa tayari kupigania namba na coach kama atasema nilisave ya kutosha, acha pe mtu mwingine chance, siwezi kata. Mchezaji ni hivyo. Patrick Matasi amewajibikia Kenya ipasavyo uwanjani na bado yupo ngangari kuendelea kujitoa kimasomaso kwa timu ya taifa soka Harambee Stars. Ahmed Bahaj, KTN michezo. Mtazamaji, Matasi ni kipenzi cha Wakenya lakini adui mkubwa sana wa Sadio Mane, ndio maisha tu. Msongamano wa